umbo lako, nalifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikufunze ila mbaya. Tayari mpango wa kwanza umeshakamilika. Umebaki mpango wa pili. Kweli nina furaha sana sana sana. Wote mliokuwepo hapa mnafahamu ni kiasi gani nampenda huyu mtu hapa mbele ya macho yangu. Tatiana, wewe ndo maisha yangu. Wewe ndo kipenzi cha moyo wangu. Huyo ndo mama Tatiana, nyaku nyaku mpo. Ndo maisha tunayoishi sisi mjini huku. Lakini haimaanishi kwamba mke wangu hivi ndivyo alivyo. Mke wangu ana maadili mema. Na pia ni mcha Mungu mama. Inawezekana wapi malaika kakaa na shetani? Ila hata tisho yangu na umeataka. Kwa nini hukumuuliza mmeo kama mke wako anapenda mavazi ya gani? Mama, yule mwanamke ni mwema. Anakusudia zuri kwangu mama, na ndio maana na mimi nampenda. Na kuomba mama tulindane. Ili jambo letu lifanikiwe, tuwe tayari kuwafanya chochote. Hata ikibidi kufunga ndoa na shetani. Hebu bwana, mama angu. Mama angu, mimi bariki uchumba wangu wewe. Mama mkwe, huyu ndo mama angu. Naomba mfahamiane. Mama, mpe mkono. Uko tayari kusaini ama la? Nafikiri unanijua vizuri. Mimi ndo Dr. Dan. Sijawahi kushindwa. Shida yangu sio kuvunjika kwa uchumba wao. Shida yangu ni kuona damu inamwagika. Remember, you have only 25 days.